Game First Quality Tanzania Limited Production. Naomba usinibatukie. Chagua kituchi. Yeye amechagua kwa mtindo mzuri, kazi au mume. Mke wako ni mgonjwa sana. Unataka mimi nijute kwa nini nikuoa wewe? Tatizo langu mimi hapa ni nini? Nina haki ya kupewa haki zangu zote kama mume. Hata kama tukiwa tumelala, nikipigiwa simu nainuka na kuacha naenda kazini. Ndio maana mimi nachukia kuadhibiwa. Kama vipi tutagawana vyumba? Kwani watu wangapi wamegawana vyumba na maisha yanaendelea kama kawaida? Nikuoa mmoja baada ya mwingine. Na hiyo ni kwa kiasi gani ulikuwa unaumia? Bado una tatizo la moyo. Na napokuwa mgonjwa, mimi sikusiki nani alitoa pesa tukasafiri. Ni yeye kuto kujibu swali lako au kujibu swali lako. Tusiwe wavivu wa kufikiri. Sina msaada wowote. For God's sake, Aloisio. Ninawatafutia ama mwingine ili muweze kushinda. Kwa nini mwanamke mdogo? Ni lazima tupambane mpaka hatua ya mwisho. Hatupasi kumchukia kama jinsi ambavyo anatuchukia yeye. Mimi siwezi kumpenda mtu anayenichukia. Kama mnahitaji pesa, lazima ufuate masharti yangu. Na kama tutashindwa, utatoka na wanaume nitakokuwa na kuchagulia ili ulete pesa. Ile haiwezekani. Isitoshe sheria zetu wewe unazijua. Hebu sahau kanuni na sheria. Siwezi kukupa mkopo wakati bado una deni lingine. Na wewe unajua kwamba hapa mjini watu huwa hawapeani pesa wala kukopeshana. Forget about fucking me. Nimeshakwambia sina pesa. Sio kwa pataki. Mimi sio pataki bwana. Onyesha pesa ziko wapi? Pesa ziko chumbani. Kwa hivyo tunapaswa kurudisha sasa. What is this? It's a game. Shukuru kwa manimoshi wa jari. Kwa sababu wenye sikali wangu dari sana. Wewe ni nani unashida gani kwao? Naona huna ustaarabu kwa kupokea wageni ambao hawana taarifa. Samahani, nimefananisha. Hatuhitaji tu. Nimemuona kwa macho yangu. Nini maana halisi ya huyu? Siku tayari kukuona ukifa mbele ya macho yangu. Ndio njia ya kuweza kukufanya bado pale mwingine akawa kwa samari kama unamba mtinda nimezuka huyo fai huyu lakini lazima ujenge tumainike katika moyo nisingependa kumhusisha mtu kwa matatizo yake lazima tumshukuru kwa sheria za nchi zinazosema lakini sheria zipo ni kurahisisha mambo na sio kuabudiwa ni vipi mume wake akija kutushtaki kwamba tumetorosha mke wake leo wewe kurudi mkodomika na kama unajua yule ni mke wako kwangu umefuata nini nimesita sasa tunapishana kwenye nyumba kama wakiwenza wacha wakati na kali balikuwa sikuje kuamua kesi ya mtu wangu kama una kesi zako utafuta mahala ambapo utapeleka sio kwangu utachukua mwili wa marehemu mtu wangu utauleta hapa acha tu akuzika Bongo upate muda wa kwangu mbinguni sikuhitaji kwani niko napata kila kitu hapa. Mbona mimi ndio ndoga hapa tena? Hivi mzee ni pofu. Si niite mzee ni. Kwa hiyo acha kuita mzee. Sio lazima. Acha na hiyo. Ana kinona ndio kutoka na mafiko muda. Eh, hakikisha mtoto anafia kwanza. Mwafanye chochote na wewe mwanamke. Ha. Unajidanganya ng'ombe mkubwa wewe. Kili ha. Mimi ndio tamaa ya tamaa. Whom should like it? Mr. Adam. Ukionacho. Ukisikiacho. Ipigie simu mimi. Haya majwala inatakiwa afindere. Mm-hmm.
Huyu jamani si mwanamke. Si kati ya hao. Naomba unipe taarifa kamili na sahihi kuhusiana na mwendo mke wangu. Mumea amekuweka masusu. Huwezi kupunguza uzito wa dhambi ambazo umezitenda hapa duniani. Aenda hapo kwa alile kimeo. Jamani kimeo. Unaona kwa mjinga, maskini. Utaanza kuishi. Mkeo Tamari akijua kama una mtoto basi lazima atamuua. Wewe Tamari au chao au malaria unasema mchoisi. Uoga wako na umaskini wako baba. Nasikutaki. Hiyo jibu tapigia mstari. Ndio maana unakuwa mwoyo wa mtoto. Lakini unakosa ajira kwa sababu yeye ni mafisadi. Niko tayari kwenda popote pale kama utanishia uni mtoto wangu. Sasa yeye ni kwa nguvu sana. Nisema simshana mtoto wangu. Hapsi. Uwezi kuaridhisha pale ni kwenu au nyumba matairi? Unasemaje? Kunisikia umenisikia. Unauliza nasemaje chini kiburi. Ukipenda boga, penda na walake. Hayo sio makubaliano yetu. Siko tayari kuolewa na familia ya kitairi kama hii. Eh? Na hivi naenda kuitoa, naenda kuitoa. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Niache. Unataka kunifanya nishindwe kukuamini eh? Sikutaki. Hata bado nakupenda. Mtu mwenye hata mvuto. Iwe wazi na mimi. Unaweza kunipa sababu moja tu ambayo imekufanya uniue msichana mrembo Martha? Asante kwa ushirikiano wako. Lazima nijue nani anaua hao watu. Si rahisi kumpata muuaji kwa siku chache kama hizi. Hili jiji ni kubwa sana. Hatujapata fununu yoyote ambayo tutaweza kusaidia wewe mpaka sasa. Mheshimiwa, mambo sio mazuri kabisa. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa ni kuvumiliana. Haiwishi hata siku moja walale kwangu. Sijaelewa kama nje hata siku moja. Please don't see me. Chumba, pezi, mazizi. Unakulikea siko. Just stay away from me. Amekiri kwamba yeye ni muuaji. Kwa nini unakiri kosa ambalo ukulitenda? Sheria ni msumeno. Hata kama ni cha au umedhalimu na haki ya kusikilizwa. Siwezi kusikiliza upuuzi wako. Mimi ndio muuaji. Mwongo. Inawezekana kwa jamaa ni muuaji. Yes, umeulishwa kuwa hapa. Mimi ndio muuaji baba. Hii kawaida. Na mimi? Ulikuwa mwanamke wangu. I think you're not serious. Usichelewe hii ni kitu gani? Nyamaza! Toka basi. Nakuongea na mume wangu hayakuhusu. Sasa kwa nini na mimi siingie kwenye biashara? Wote kina mimi ni mjasiriamali. Mimi siwezi kukubali. Huyu ndo anatakiwa kaya sio mshamba kama wewe. Mshazeeka. Mimi? Ndio wewe. Tahakikisha huwezi kuchukua ugumu katika nchi. Nenda bwana watumalizia starehe. Wewe unatakiwa kuishi na wanaume wenye pesa mafa. Mimi nataka kuishi kama tunavyoishi. Jaba! Salamu timu yangu kwangu, hasa kwa kinyama kama wewe. Achana na kitu yangu na kwa mimi wewe kijana. Mimi siwezi kuachana kwa maana itabidi wewe ni uwe. Na utakufa. Dawa yake iko jikoni. Fichwa katika mabana makahaba ambao ni vinyago tumbele wake. Alia basha. Mnashanga nini? Sikupendi sana. Serious. Kama unafikiri nakatalia na kutoa dunia leo. I'm sorry wakati wako kufisha. Wewe ni bado mke wangu. Nilikuwa na sio sasa. Nafahamu jinsi gani umeumia. Hivi ndio tunavyoelewa tu. Hiki sio kipindi cha kulaumiana hiki. Don't cry for me.
Pata nakala yako sasa ipo madukani.
Naona unaendelea vizuri. Sikiliza. Nimesema sikujui na msomo wangu tabaki ni ule ule uliokuwa sijui chochote. Sikiliza binti. Naomba uelewe kwamba mimi ndiye niliokoa maisha yako kwa kukuleta hapa hospitali. Na mpaka sasa unaendelea vizuri. Vinginevyo ungekufa kama alipokufa mumeo. Sasa singependa kabisa uletee jeuri. Utanifanya nini wewe? Na kuuliza utanifanya nini? Wewe ni mtu mgeni tu kwangu. Please naomba utoke. Naomba utoke please. Kuna nini? Hamna tatizo dokta. Karibu. Hamna tatizo dokta. Ila tafadhali naomba mwache mgonjwa apumzike. Okay. Susan. Yes. Yule ni na mbona mara ya kwanza alipokuja usema unamfahamu? Unajisikiaje kwa sasa? Sikia Mungu nashukuru sana. Sasa nimekuja mara moja kuchukua chupa ya chai ili kesho asubuhi iwe rahisi kukuletea kifungua kile. Sababu toka nimefika hapa nashukuru Mungu nimebadilika hali yangu. Hospitali sasa ni vitu vya kawaida katika maisha. Na hata hivyo ni wajibu wangu kufanya hivyo. Ni kweli unachosema daktari. Lakini sio madaktari wote wana tabia nzuri kama zako. Tangu unapata fahamu nimekuona kuzunguka katika kila kitanda cha wagonjwa kwa ajili ya hali. Ni tofauti kabisa na madaktari wengine. Sijaona wakifanya hivyo. Nakuombea sana kwa Mungu moyo wa huruma na imani kwa wagonjwa wako. Hospitali Susan. Nami nakuombea heri kwa uendako. Nakutakia uwe na afya njema. Nashukuru, nashukuru Mungu nimepona mzima kama unavyoniona. Nashukuru sana. Japo mimi. Susan. Susan. Mama. Sasa. Susan. Yeah. Tusi. Sasa. Mimi ndio mtoko mfika.
si vibaya nikakupatia lift, maana nishika parosa. Unaenda nakaa mtaa gani bwana? Mtaa wenyewe unaitwa nje ya nyumba namba 117. Sawa. Sasa acha na niende nikabadilishe nguo na kusaini. Afu nije. Toro. Samani. Na kiu ya mani. Sasa umeshapona. Wakati mimi naendelea kusaini, ukaanza kwenye kantini ukafanya mazoezi. Asante kwa hiyo. Shuka ngazi upande wa kushoto. Utaona kuna kantini mbele yako. Ukishanua maji, wakati mimi naendelea kukusanya mtazamo, njoo upande wa kulia. Mbele ya jengo utapata na parking. Utakuta. Asante, nashukuru. Nilimpatia ruksa leo, nikamwambia kuwa nitampatia lift mpaka nyumbani kwake. Sasa ameelekea kantini kunichukua maji, tutaondoka. Sawa. Thank you.
Huyu tena? Unauliza jibu. Nataka nini? Give it to me. Or else nitakubutua. Subiri wasi zingine na kuchukulia kulikia. Naingia wote. Amna, huyu ni mshikaji wangu siku nyingi tunaona. Nisoma naye tunaona leo. Siku nyingi sana tunaona. Yeah, ni gani? Marafiki. Yeah, rafiki. Karibu. Okay, asante. Ila kuna sehemu nilikuwa na wahi kidogo. Kwa hivyo nitakuja siku nyingine sijali. Kwa kama itawezekana ningeomba tu nikusaidie. Nani huyo? Huyo rafiki yangu yani. Yeah, it's a long time since I've seen him. And we saw nice thing in here, rafiki yangu. Rafiki yako eh? Eh, sana yani mshikaji wangu. Anaitwa nani? Nani jina lake? Anaitwa nani? Anaitwa Inatosha. Anaitwa Joma ndiki. Inatosha. Anaitwa Patrick. Eh, Patrick tu Patrick. Eh, Patrick. Patrick. Yeah. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Usiku wa lazima nibazana naye. Lazima. Ah, tumekuwa kwa mzozo tunashinda mkia tu. Okay, okay. Asante. Nashukuru. Okay. Mimi. Thank you.
Moses! Thank you.
Lulu, utapita vichochoro vyote hivi uangalie mgonjwa mahali alipoenda. Sawa. Latifa, nenda getini kimbia haraka, mwambie mlinzi amwangalie mgonjwa kama ametoka nje ya nyumba. Sawa. Sawa sana. Haraka. Chapa! Huku kulala koko kwa hovyo hovyo, ndiko kulikosababisha hadi ule mgonjwa akatoroka. Mwingine tena? Ni Susan peke yake. Yule yule. Mungu wako. Mungu mkubwa. Haya, kanitie Lulu haraka sana. Nani Lulu? Haraka anitie Lulu! Sasa sikiliza. Mimi naenda bwana Chapa kutoka. Yule mwenzako yuko wapi? Yuko huko nyuma anabadilisha nguo. Mwambie aje akae hapa badala yako ili mimi na wewe tutoke. Sasa. Na isije kukutana tena uzembe mwingine. Sawa. Mwambie afanye haraka tunatoka sasa hivi. Kiuno! Kiuno! Hela. Uje huku. Mnabana sana wili, unaitwa kumi natoka. Tuna ziara sisi, mimi na boss.
Susan! Who is it? Nini nyumbani kwangu? Susan, tafadhali naomba kuongea na wewe. Sipo tayari kuongea na wewe. Umenisikia? Tena mara kwa kwanza na mwisho kukanyaga hapa. Muuaji mkubwa wewe. Susan. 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 Susan, tafadhali. Mimi muuaji. Sijui. Thank you.
wagomba nao ndo wapata nao. Na yule rafiki mwema aweza kuwa adui. Na yule adui aweza kuwa rafiki mwema. Aweza kuwa rafiki mwema. Nimeipata kirahisi hivi. Ni lazima niitunze kampuni ya wanajichu. Na ili apati mtu. Hake Mungu. Sasa niweki wapi. Hapa kwa matashia. Chia wale wanasema kwamba watatukopesha na mingine. Wow. Big man. Ndomana leo umefurahi sana mme wangu. Lakini pia, leo nimeongea na wakili. Good news? Yes, ameniambia kwamba zile dokumenti zetu ameshazifanyia kazi na kila kitu kiko tayari. Usiniambie. Yeah, kilichobaki ni kesho kwenda kuzifuatilia. Huh? Yes. Ah, Moses. Sasa, umeniongezea furaha. Yani, saizi najihisi ni unreal Moses. Hata mimi na Moses for Susan. Susan for Moses? Oh my God. That's why I love you.